Sita mfululizo inakuwa mara 5. Inakuwa 6 ukipigwa. Kwa nini umetanguliza kupigwa? Sasa si ndio unaenda kukataa kupigwa mara 6 mfululizo? Mungu wetu sote. Mungu wetu sote. Nilizungumza hata ile mara 5 ile, lakini ikatokea. Ilitokea kutokana na nikaongelea kwa kikosi. Unajua msimu huu Simba ambavyo tumekuja ni kikosi cha kocha. Unajua kocha alivyokuja msimu ule alikuta wachezaji, lundo la wachezaji wengi wameshasajiliwa, viongozi wameshafanya usajili, lakini viongozi wamefanya usajili, anayekuja kufundisha timu na kuweka mifumo yake ni kocha. Kwa hiyo kiufundi kwamba unakuta wachezaji wengi walikuwa waingii kwenye mifumo ya kocha. Kwa hiyo kwenye usajili kama kocha akisajili yeye wachezaji wake, mnaweza mkamdai kwamba kwa nini tumekupa mahitaji yote, kwa nini tumefanya kila kitu alafu hatujaweza kwenda kuwini. Kwa mimi kwa upande wangu kwenye mechi zile pale ambazo tulikuwa tunafungwa, naweza nikasema tulikuwa tunakosea kwenye namna ya usajili, kwa sababu viongozi wanasajili wachezaji, lundo la wachezaji, alafu matumizi ya wachezaji anakuja kuyafanya kocha. Kwa hiyo wachezaji walikuwa hawawahi kuingia kwenye mifumo. Lakini pia hatukufanya vibaya, kwa sababu sisi Simba ambao kocha alikuta lundo la wachezaji ndio Simba ambao tumecheza fainali ya shirikisho, ndio Simba ambao kwenye ligi tumecheza fainali na Yanga. Tulikosa ubingwa kidogo kwa sababu tulipoteza mechi zote mbili na Yanga Africans. Lakini kama tungechukua hata alama 3 kwenye mechi moja, tungeweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo hatukufeli sana. Kwa hiyo moja kwa moja unajua ubora wa kocha wetu ambaye alikikuta kikosi na lundo la wachezaji wengi, lakini tukaenda kufika kwenye hatua nzuri. Ilikuwa ni hatua mbaya kwa sababu hatukuchukua taji lolote, lakini tulienda tukacheza vizuri. Mimi kwa upande wangu, sababu unacheza fainali, ukishindwa fainali maana yake ni mshindi wa pili wewe. Kwa kwenye Afrika ina maana Simba kwenye shirikisho tulikuwa wa pili. Kwenye ligi pia hivyo hivyo, Yanga alikuwa bora, sisi tukawa wa pili kwa sababu tulicheza fainali. Kwa hiyo msimu huu nina matumaini makubwa kwa sababu kocha yeye ndo aliona kwamba mimi kuna mchezaji mmoja pengine labda beki nambari 3 ana delay sana na mipira. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu natakiwa nimweke beki ambaye yuko sharpness zaidi, ambaye anapandisha timu na kushusha. Ametuletea Mligo. Kwenye eneo la beki tulikuwa tunaruhusu magoli mengi sana kutokana na uzembe wa Chefondo Malone. Chefondo Malone alikuwa beki bora sana, lakini shida ni kuruhusu magoli. Timu inaweza ikaa ina mtaji wake wa magoli 2, lakini mechi haiishi bila kuruhusu goli. Unakuta beki nambari 5 ambaye Chefondo Malone aliondoka kama kapteni, alikuwa anaruhusu magoli mengi ya uzembe. Ametuletea Dolok. Ni mwenyewe kocha.